أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تتشكوا آية كتيكا سورة المؤمنون آية نمبر 8 رمضان يتو ياكم نسابة ديو. نسيم الله سبحانه وتعالى والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. تفسير نوالي أمباو ونبتونزا بتوفوتي ولفيو أمينيوا نازو ونتكليز أحادي زاو زوتي. Katika surati al-Mu'minuni kuna sifa za walioamini, ukifuatiza sifa nyingi zimekuja katika baada yake ya hizi aya zinazofuatiza. Lakini leo tunachukua sifa hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu walioamini, na sisi tukiwa tutaka kupata daraja ya kuwa tumeamini, lazima tutupate hizi akhlaqi tuwe nazo, tujifundishe hizi akhlaqi za kuwa nini tunapoaminiwa tuwe nini ni waaminifu, na ninapotoa ahadi tutimize. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anayosema kuhusu ayati almunafiqun, alama za walonini wale wanafiq, alama za wanafiq ni tatu: akizungumza au hawi mkweli, na akitoa ahadi hatimizi ahadi yake, na akiaminiwa pia huwa nini ni mwenye kuikhunu ile amana yake alivyoaminiwa. Akhlaqi hizi tukiwa tunazo, basi tunakuwa ni sawa sawa na nini na walio na wanafiq. Tukiweka ahadi zetu tulizozitoa, tunapata au tunakuwa katika wenye sifa na walizoa walioamini. Tunaamini sifa hizi lazima tuwe nazo. Kadhalika tunaposema tukumbuke kama nini, tunaposema tusiwe ni wenye kudanganya, tunaposema mazungumzo yetu yana ukweli. Na kadhalika pia nini, tunapotoa ahadi tutimize tunapoaminiwa. Tuwe wa kweli tunapoaminiwa, tukipewa amana tuziweke amana na tuzipeleke kama tulivyopewa zile amana. Kuna vitu vingine vidogo vidogo, mtu anasema kitu kidogo hiki, yani hakitotofautisha kitu, lakini amana kama utakapokupewa, na kama mtu kakuamini, sawa, ile amana ni ya kitu, amana ile ni ya siri mtu kakupa, amana ile aliyokupa amana ya dini pia, unapotoa kilima chako pia uwe kadhalika ni mwenye kuwa nini mwaminifu, kama vile unavyosema basi nawe ufuate. Tunaomba subhanahu wa ta'ala atujalie katika walioamini, na atuondoshie sifa za nini za unafiq. Inna la Mwenyezi Mungu, tutachukua tasbihi yetu al-Aziz, Allahu al-Aziz, tuwete kwa wingi la Mwenyezi Mungu العزيز. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم لا تجعل من المنافقين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يا الله اجعلنا من المؤمنين.
والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.